Yesu ni wangu wa siku zote. Yeye anachukua.
shaya ata usiku ata mchana Yesu ni wangu wa siku zote Yesu ni wangu wa siku zote Yeye anajua maisha yangu ata usiku ata mchana Yesu ni wangu wa siku zote Ningependa msimame kuja mtusaidie kumsifu Bwana Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia, asante kwa neema yako ambayo umetukirimia siku ya leo. Tunakiri ya kwamba wewe Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wetu na kwamba unatawala mahali hapa Bwana ukitimiza neno lako. Naomba ya kwamba tunaposhiriki neno lako likafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Neno lako mfalme wa milele likawe msaada, likawe mfalme wa milele nuru ya kuangazia hatua zetu. Ukariandame mfalme wa milele na kutimiza kusudi lako. Maana tuomba haya katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana, tunaweza keti. Naomba tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Jina langu ni Francis Jenga Yatol. Kwa wale ambao hawanijui, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, ameniokoa na amenitendea mema. Nashukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii, na pia namshukuru baba yangu askofu na mama yangu pastaris na uongozi wa kanisa pamoja na wenzangu men of wisdom kwa sababu kwa neema ya Mungu nimepata nafasi hii niwaletee neno la Mungu. Kwa wale ambao hawanijui sana, mimi ni mmoja katika nyumba hii. Nimekuwa hapa kwa muda wa miaka kadhaa, lakini mara nyingi nafanya kazi kwenye vyuo na mara nyingi hasa wakati ambapo shule zimefunguliwa nafanya huduma katika shule. Na nimeuona mkono wa Bwana. Tamu hii ambayo imeisha, nimeweza kuombea watoto zaidi ya 300 waokoke. Kwa hivyo Yesu angali anatawala. Na kwa wale ambao hawajui, hawajapata nafasi ya kujumuika na watoto kwenye shule, ni vizuri kuelewa watoto watakaporudi shule kwa muhula huu wa pili in the academic year. Watoto wana muda mchache sana wakuwa kwenye shule. Na kwa hivyo mambo mengi ya kiroho yamefinyiriwa. Wengi wao hawapati nafasi ya kuomba. Mimi nimeenda shule kufanya counseling, watoto wakaniambia, "Hapa kuna mtu anataka kuokoka." Kuuliza nani angetaka kuokoka, wanainua mikono zaidi ya watoto 25. Kwa sababu kuna haja katika mioyo ya watoto ya kiroho. Na ni vizuri kuwaombea, ni vizuri kuombea walimu, ni vizuri kuombea wale ambao wanahusika kwenye vyuo vyetu. Mimi nina familia,
Tukuweza kuja na familia yangu kwa sababu wanahudumu mahali pengine, lakini wamenituma salamu. Simu zipoke. Alafu tuingie kwenye neno la Mungu ambalo nataka kuchukua muda huu kuingia katika neno la Bwana ambalo napenda sana. Ninapoongea na watu mara nyingi huambia watu mimi hulipwa kuongea. Lakini ninapolipwa kuongea kama mshauri, sikuangi na uhakika ya kwamba mambo ya kiushauri ninayofanya watu kulingana na taaluma yangu yanaweza wabadilisha. Lakini ninaposhiriki neno la Bwana, ninajua neno la Bwana ni uhai na ni uzima. Na neno lile lina uwezo wa kubadilisha hali yako jinsi ilivyo. Mungu akuinue atimize kusudi lake linalokuhusu. Sema amen. So ninataka kushiriki hili neno nikiwa na ujasiri na uhakika ya kwamba lina uwezo wa kukubadilisha. Tutasoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Judges chapter number 6, Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 24. Judges chapter 6 verse 11 to 24. Na tutaweza kubarikiwa. Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 24. Biblia yasema, tunaweza soma pamoja. Malaika wa Mungu akaenda akaketi chini ya mwaroni wa Yoashi mwabizeri huko Alfra. Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo la kusindikizia zabibu ili Wamidiani wasimuone. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe ewe shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami, bona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Wamidiani. Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, nami ni mimi nimekutuma. Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila la Manase, na mimi ndiye mwenyewe mdogo kabisa katika jamaa yetu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utamwangamiza Wamidiani kama kwamba angekuwa mtu mmoja. Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara ili nijue kuwa ni wewe kweli uliyezungumza nami. Na kuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Naye akamjibu, nitakaa hapa mpaka utakaporudi. Gideoni akaenda nyumbani mwake, akatayarisha mwanambuzi na mkate isiyotiwa chachu kutoka debe la unga, akatia nyama ndani ya kikapu na mchuzi ndani ya chungu, kisha akampelekea chini ya mwaroni akampa. Malaika wa Mungu akamwambia, chukua nyama na mikate isiyotiwa chachu uviweke juu ya mwamba huu, halafu tia mchuzi juu ya mikate na nyama. Naye akafanya vivyo hivyo. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwonyesha, akanyosha fimbo yake, akaguza nyama na mikate kwa ncha ya fimbo. Ghafla moto ukatoka mwambani ukateketeza nyama na mikate. Mara malaika wa Mwenyezi Mungu akatoweka mbele zake. Hebu tufikishe hapo. Nataka kuongea kuhusu hadithi hii ya Gideoni kwa kifupi,
Na nitaongea kuhusu kuinuliwa kupitia ufahamu. Mounting by knowledge. Tumekuwa na wiki ya kinaba ya wazee ama ya wanaume, Men's Week. Na nimejua ya kwamba kuna mambo umejifundisha. Lakini kwa dakika hii ujumbe ambao Mungu amenipea ni vile unaweza kuinuliwa kutoka hali yako kupitia kwa ufahamu. Habari hii ya Gideoni, ukianza mstari wa kwanza, kuna mambo kadhaa unaweza yatoa pale na yawe msingi na ya kuelekeze na ya kusaidie. Tawapa hadithi kidogo ambayo mimi hutia moyo wangu nguvu wakati ninapoitafakari na nilikumbuka asubuhi ya leo. Mtu mmoja aliniambia, siku moja kulikuwa na watu ambao walikuwa wanataka kwenda ng'ambo na wakaabiri ndege wakiwa wengi. Lakini mmoja wa wale walioabiri ndege akawa amepewa ruhusa na watu na serikali kuuza wanyama wa pori. Kwa hivyo yule mtu akafikiria ya kwamba anaweza beba wanyama aende akauze. Na wakati ule alibemba wanyama wanaoitwa nyoka. Walipoabiri ndege wakiwa kule juu, nyoka zake alikuwa ameziweka kwenye kisanduku. Wakiwa juu, na ujue ndege haina mahali pa kupotelea ama mahali pa kuegeza, haina parking. Kaamka watu waliokuwa kule nyuma wakanuti ya kwamba ndege zimeanza kuonekana kule mahali kwa alikuwa amekaa. Walipokuwa walipoziona wakaanza kushtuka kama jinsi watu siku hizi wanashtuliwa na mambo, na kama jinsi tumeangalia tukaona kuna mambo mengi ya kushtua watu rohoni mwao. Na mara nyingi watu wakiona nyoka wengi huogopa, wengi hata kuitaja hawezi itaja. So wakiwa kule wengine wakaanza kuomba, wengine wakafikiria kuruka. Unajua unapoambiri ndege kitu cha kwanza unafanya ni kushtuliwa. Mara yangu ya kwanza kuingia kwenye ndege tulikuwa na askofu. Sikuwa nimemwambia sijawahi enda na ndege. Nikasikia tumeambiwa in case. Ukisikia umeambiwa in case. In case hapo juu kuna, in case hapa chini kuna, in case pale kando kuna mlango ya kuruka na hauruki uanguke kwa rami. So wakaanza kukumbuka hizo in case. Kama jinsi wengi wetu tunapoangalia maisha kuna mambo tunafikiria in case. Sasa wale waliokuwa wanawatunza wakaongea na pilot ama rubani wa ndege. Wakamwambia rubani, kuna shida hapa, nyoka zimeonekana. Naye rubani akakumbuka, kulingana na mafundisho yangu niliambiwa kukitokea shida call itana, kule kunaitwa control tower. Akapiga simu control tower akasema kumepatikana hivi na hivi, kuna shida, tufanya nini? Hata naye alikuwa amewaza, do I land, emergency landing ama nifanya nini? Lakini wale walikuwa control tower wakamwambia usibabaike, uko wapi? Akasema unajua ndege inaambiwa mahali iko juu. Akasema ako juu ubali gani? Ebuka ukia mwenzako aliye karibu na wewe umuulize, uko juu ubali gani? Kiwango kipi? Naye akasema kiwango alicho. Akaambiwa inua ndege. Akainua kiwango kingine. Alipoinua kiwango kingine, akaulizwa unaona nini? Akasema sijaona mabadiliko yoyote. Akaambiwa endelea kuinua. Akainua tena, akaulizwa unaona nini? Akaambiwa, akasema huku ninaona nyoka zimeanza kulala. Because the higher you go, the cooler it become. Na hazitaki baridi. Akaambiwa endelea kuinua. Akainua mpaka zikalala zote. Sasa akaambiwa mwambie mwenye nyoka azikusanye, arudishe kwenye saduku na afunge vizuri, muendelee na safari. Leo ninapoongea kuhusu ufahamu nataka kukukumbusha, sio wakati wa kuangusha ndoa yako.
Sio wakati wa kuangusha huduma yako. Hata kama kuna shida inua kiwango. It is time to raise up the standard. Maana tukiinua kiwango, kila kitu kinachotutesa kitalala. Kitakosa uwezo. Kuna mambo kadhaa ambayo ningetaka uyafahamu. Jambo la kwanza, know the truth. Jua ukweli. Lazima ujue ukweli. Kwa sababu kama huyu rubani hangejua ukweli, hangesaidika. Alijua ukweli unatoka kwa control tower. Hali yako ni tofauti na jinsi ulivyo. Wana wa Israeli waliteseka, ukisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema, walionewa na adui zao, wakajitengenezea mapango, wakaingia ndani, chakula chao kikaharibiwa. Lakini kumbuka Yesu alisema katika Yohane 8 mstari wa 32, na utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kuna ukweli kuhusu maisha yako, kuna ukweli kuhusu hali yako, kuna ukweli kuhusu kile unachopitia. Na kuna mambo matatu wana wa Israeli walijua. Na ningetaka kuwaongea kidogo. Je, ukweli wa kwanza unaohitaji kujua ni kanuni za Mungu. Mungu ana kanuni zake. God does not just operate anyhow. He operates with his principles. Na kanuni za Mungu ni sheria za roho. Kama jinsi ya uwezi kula na usishibe. Ukikula na usishibe ujue uko na pepo. Kwa sababu ukikula automatically lazima usibe. Amen. Hiyo ni sheria is a natural law. Hivyo hivyo kuna sheria ya kiroho. Na kanuni za Mungu alikuwa amewaambia, kwa sababu mmefanya dhambi, mmeingia kwenye shida. Wacheni niwaambie wapendwa, hebu tumchukue Mungu at his own standard. He has his own principles. Na tukiingia kwa utaratibu wa Mungu, tunaingia katika utaratibu wa kubarikiwa. Amen. Kitu cha pili pale kwa kujua ukweli, lazima uelewe ya kwamba hauwezi muita Mungu na kunyamazie. Wana wa Israeli walipoingia kwenye shida, they called unto God. Usinyamaze. There is a God reasoning to you. Kuna neno nilikuwa nataka kutumia lakini sijakubaliwa kulitumia. Sitaki kutumia jina regardless. Kwa sababu yako, kila mtu huwa na shida yake. Unaona vile tumeketi hapa, kila mtu wako na kitu kinamsubua. Hata huyo unaona ni kama hasubuki. Tunakubaliana? Kila mtu wako na kitu. Wacha niwaambie ukweli. Kuna mtu hapa anasubuka kwa sababu wako na watoto wengi na wote wanarudi shule pamoja. Kuna yule anasubuka wako na mmoja kama mimi. Lakini mimi huambia watu, kama ungepeleka kile kinakusumbua kwa soko, mtu angekichukua kabla hata haujalipa city council. Ni kweli, useme ni bwana yako amekusumbua. Kuna mtu hapa anagoja bwana. So before you even think about anything, call, abia mwenzako, pasa sauti. Leo nilikuwa ninafikiria kuhusu maneno mawili ambayo nawapenda sana. Weeping and crying. Na kama mshauri, ninajua ya kwamba mtu anapo weep. Weep ni kutoa machozi. Weeping is an expression of inner need. Saa zingine tunalia tu, unaweza kaa tu hapa, usikie kuna kitu ndani yako, lakini usikie tu kutoa machozi. Na ninataka kusema hivi especially kwetu wanaume. Si ni vizuri kutoa machozi. It is good to express your need. Unajua mimi husema mara nyingi men operate with what they have. Wamama wacha niwaambie ukweli. Mwanaume asubukangi anafanya kazi na kile yako nacho. Na hiyo ndio maana wanaume wajaielewa tofauti ya sufuria ya ugali na ya chai. As long as ni sufuria, we operate with what we have. Lakini vizuri pia to feel the need.
tuelewe kuna hitaji. Hallelujah. Kwa sababu Mungu hujibu maombi, hajibu maswali. So ukiwa una weep, you express a need. When you cry, you are seeking help. Kwa sababu crying, lazima utoe sauti. Na Mungu anataka pia to see weep too. We don't just express a need, but we are not seeking for help. Siku moja kwetu kuna kijana mmoja wa my sister. Nilikuwa nimemwambia mtu akiwa kijana hali. Mwanaume hali. So siku moja mama akipika ugali akarudi nyuma na kiti. Ikamkanyanga mguu. Na kwa sababu niko hapo, alikuwa anajua mwanaume hali. Akakaa hapo, akatoa machozi. Ikafika mahali akaona hii wanaume wake haumsaidii. Akatoa sauti. Ambia mwenzako machozi na sauti. Wana wa Israeli walipofinyika sana, walitoa machozi na wakapasa sauti. And then God spoke. You must tune to the word of God. The truth is, when you tune to the word of God, you tune to your abundance. Unapo weka mtambo wako kusikia Mungu anasema nini, Bwana katika neno lake atakuinua. Maana ninaamini every revelation brings an elevation. Kila ufunuo unakutoa mahali ulipo, unakuingiza katika hali nyingine. Na ukisikiza vile Mungu anavyosema, akona neno kuhusu hali yako. Listen to God. Tunaishi katika generation ambayo watu wako tuned kwa vitu nyingi sana. Ukikaa WhatsApp ikifungwa, watu wanagonjeka. Facebook ikianguka, wanafikiria ni mbingu imezima. Nataka kusema neno la Bwana, God is still speaking. Bwana angali anaongea. Wakati sauti zingine zinajiinua, maana katika maisha ya mwanadamu kuna sauti mbili hakika. There are two main voices in the life of a person. The voice of hope and the voice of desperation. It is your choice. Wewe ndiye utakayeamua utasikiza sauti gani. Na sauti ya kufinyiria huwa juu sana. Mwai jua ya kwamba mtu akiwa mgonjwa, mara nyingi ugonjwa inaleta uchungu usiku. Hapa kunaweza kuwa kuna mtu anaumwa na jino, lakini saa hii haiwezi uma, inagoja uwe peke yako. And the bad thing about pain, Biblia inasema that even where there is Mary, there is a heart that aches. Hata mahali kuna sherehe, kuna roho huumia. Ukiona tumekuja harusi hapa, wakati mnasema gari zirudi nyuma zikuja zikipiga honi, kuna mtu anasema kimeenda, ameniacha. Kuna mtu anaumia. Na wakati wewe unaumia, kuna mwingine labda ana celebrate. Mtu akikufa kuna mwingine anaonaga nafasi imepatikana. Hata anaweza enda application in a urology. The last time you told me there is no vacancy. This one has been created naturally and I have evidence. So pain is very particular. Toyera wana wapendwa? Wewe ndiye unayejua unapitia nini. Kijana wetu alipoona mimi wanaume wake au msaidi, nilisikia amelia akasema migu. Ndio mama akamuuliza, na ulikuwa umenyamazisha nini? Know the truth. Kitu cha pili unahitaji kujua is know the time of your visitation. Jua wakati wako wa kutembelewa. Mungu alipoiumba dunia aligawanya majira. Na akasema kutakuwa na misimu, kutakuwa na majira, kutakuwa na siku, kutakuwa na muda. Na wapendwa, ninataka kuwakumbusha kutoka kwenye madhabahu haya ya kwamba Mungu ameandaa nafasi ya kutembelea kila mmoja wetu. Asante kwa wale wamesema amen. Hiyo ni yenu. Mumepokea hiyo. Mungu atawatembelea. Na hiyo ni hakika.
Zaburi 50 mstari wa 3 unasema, our God will come. And when he come, he will not be silent. Mungu wetu atakuja. Ebu geuke mwenzako umuambie, Mungu wangu atakuja. Hata kama ameonekana kama amekawia, bado atakuja. Na akija hata nyamaza. Na akiongea, sauti yako ina uwezo wa kukuinua. Na Biblia inasema moto utalamba mbele zake. Mungu wetu atakuja. Na sio kimya kimya. I like that version. Si useme kama unaiamini. Mungu wangu, si useme hivyo. Mungu wangu atakuja. Na sio kimya kimya. Hello? Unajua Mungu ana njia nyingi za kutembea. Ebu tazama kule alitembea. Mimi nakumbuka saa zingine nasoma maandiko na furahia mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Zakaria anabishana na Mungu kwenye madhabahu kama haya. Mungu anamwambia nitakuja na ni kwako. Zakaria akikumbuka vile amejaribu kupata mtoto, anaona haiwezekani. Akikumbuka vile watu wameongea, anaona haiwezekani. Lakini nataka useme tena, Mungu wangu atakuja. My God will come. Kama Mungu wako atakuja, hatakuja kimya kimya. In fact, ninaona Zakaria wakibishana na Mungu. Mpaka Mungu anamwambia sasa hatuwezi ongea zote. Mmoja anyamaze, mwingine aongee. Mungu akanyamazisha huyu mtumishi, akabaki yeye akiongea. Hiyo siku napenda vile alienda kwake. Alikuwa anaenda na maneno, lakini siku hiyo alienda na ishara. Wewe umewahi imagine vile alikuwa anaambia bibi yake? Unajua mtu hajajua kuongea na ishara vile anakuwa na wakati mgumu. Maybe alikuwa anamwambia Mungu wetu akikuja hata nyamaza. Yeye ataendelea kuongea na wewe uongee kwa ishara. Na kuombea mtumishi wa Mungu, na kuombea wewe ambaye unanisikiza siku ya leo. Mumeongea sana mkiwa na Mungu. Si unyamaze uongee na ishara, naye Jehova aendelee kuongea. Ati Mungu akiamua kuongea hata nyamaza, ambia mwenzako hakuji kimya kimya. When God visits, he speaks. In fact, I want to say two things. Moja, when God comes, he will make a declaration. Alikuja akakuta Gideoni, akamuita shujaa. Mahali Gideon alikuwa, sio mahali pa shujaa. It was a place of confused people. Wewe umesoma Biblia vile inasema? Ati alikuwa maana pepeta ngano, gano, mahali pa kusiagia kutorea divai. Hiyo ni kama kupika chapati na sufuria. Unajua sio sufuria inapikaga, lakini kulingana na hali, unatumia kile kiko. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameperekwa kwenye kona, alikuwa amesukumwa, lakini Mungu alipokuja alifanya declaration. Na si Mungu anene kitu kuhusu hali yako, na kuhusu maisha yako, na kuhusu huduma yako, na kuhusu kile ambacho kinakuhusu. Maana hakuji kimya kimya. He will make a declaration. Alipomwambia yeye ni shujaa, alafu akamwambia vile atashinda. Alimwambia, wewe ukitazama si unaona watu wengi. Hii alimwambia, mimi nitakufanya ushinde kama unashinda mtu mmoja. May God simplify your solution. Mungu si akupe nafasi ya urahisi ya kupata kile unataka. Nilisoma Biblia siku moja ikaniambia, and you will operate with ease. Kutoka hapo nikatoka. Nikaenda nikiambia Mungu, zini nimesoma Zaburi ya asubuhi nikiomba, imeniambia nitafanya kazi kwa urahisi. Sasa zingine tukikutana na watu wananiambia, na sio unafanyanga kazi rahisi? Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuogea. Ninalipwa. Sasa ananiambia, na sio unafanyanga kazi rahisi? Na mimi nawafanyia joke na waambia, si hata wewe uanze. Hino ananiambia, na mimi nikiongea watu wanisikizi, na waambia, I operate with ease.
Mungu aliniambia adui zangu nitawashinda kama mtu mmo. Ambia mwenzako haushindani na adui wengi. Don't look at the number. God has simplified your solution. Kitu cha pili Mungu anafanya anapokutembelea, he separates. When God comes, he separates. Anakutenganisha na hali yako. Mungu anafanya kazi kama daktari. Nimetambua ya kwamba ukienda kwa daktari, hata mimi wakati nimekati chini na mtu nikimfanya ushauri, kitu cha kwanza tunafanya ni kumuuliza jina lako. Kitu cha pili unaweza taka kujua miaka yake, because every age has its prescription. Niambia, the older the vehicle, the greater the maintenance. Iyo nimemaliza. So, mimi nikasema, ninaulizwa jina, unaulizwa kwenu, unaulizwa miaka, na unaulizwa jinsia yako. And it's very good to be conscious. Nikienda, nimeongea kwa mikutano kama, nimeenda kwa congregation zaidi ya 50 for the last 3 months. Kuna mfano na wapeanga mzuri sana. When I talk about consciousness, ninawambia hapa kanisani kwetu, kuna chumba za msarani ya aina mbili. Moja imechorwa kijana, za kwetu zimeandikwa. Lakini kuna mahali utakuta ukute imechorwa trouser na ingine imechorwa skirt. Si ni kweli? Mwanadada akiwa amekuja kanisa na trouser, anaezaenda pande ya trouser. They are still conscious. Ni trouser nimevaa, but I am ready. Si Mungu tu akufanye conscious because he's separating you from your situation. Hello? Wewe ni vile uko katika hali. Daktari anakuuliza jina lako, miaka yako, kwenu, jinsia yako. Kwa sababu watu wengine kama hawajaulizwa hivyo, the way they speak, unaweza fikiria wao ndio malaria. Na Mungu anataka kukuteganisha na hali yako. Ninajua kuna watu wamepitia hali tata mpaka unasikia kama wewe ndio shida. Na ukisoma Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, waliposimama pale, mioyo yao ikayeyuka. Kuna kile kinafanya Mungu aseme mioyo yao ikayeyuka. Kwa sababu maji ndio ilikuwa shida. Natural maji ni liquid. So mioyo yao ikiyeyuka wanakuwa shida pia. They become part of the problem. Na Mungu anataka ujitenganishe na hali yako. Let the poor say they are rich. Let the weak say I am strong. Kwa sababu Mungu anataka kukutenganisha na hali yako. Usiangalie hali yako mpaka ufikirie the way vile nilivyo, ndivyo. Ndivyo ninavyoonekana, ndivyo nilivyo. Mimi nilipokuja hapa Zimmerman sijawahi sahau. Mtu mmoja mzee wetu, my father-in-law, aliniangalia akaniuliza, umeenda Nairobi? Hata wewe kaa, Nairobi si kwa kina mtu, Nairobi itikuwa mudu. Si umekuja Nairobi? Huku si kwa kina mtu, hata wewe unaweza fanya kuwa kwenu. Naye askofu tukakutana na yeye hapa, nilikuwa nimekuja, nikiwa nimekuja. Unajua kuna kukuja na kukuja. Ninaambianga watu na si siri. Uzuri wakati nilikuja hapa mimi nikiwa mchungaji, nilipokelewa vizuri. Lunch hatukuwa tunapika kwangu, mimi nilikuwa nakuja kula hapa. Si kwani gani? Saturday si kuna kuaga na harusi kila Saturday wakati huo. Kwani ni gani? Askofu akaniambia, umekuja kukaa Zimmerman. Zimmerman kuna kaa lecturers na hawkers. Wewe uamue utakaa kama nani. Si mimi nikaamua. Basi kuna watu hata leo wanafikirianga mimi ni polisi. Wacha nikuambie, people will take you at your standard. Hebu niseme tena, people will take you at your
And God is coming to separate you. Mungu anakuja kukutenganisha na hali ambayo wewe mwenyewe labda umeikubatia. Ninapomalizia niseme mambo mengine mawili. After you have known the time of your visitation, huyu Gideoni alipokaakaa, Mungu alimpatia kitu kingine. And you should know this, a very important thing to know. Know what to sacrifice. Jua ni nini unahitaji kutoa dhabihu. Tunasema devotions brings promotions. Katika maisha, sisi tulipolelewa, unajua sisi tulizaliwa wakati ambapo Kenya ilikuwa inasemekana iko na shida nyingi. Watu wanafikiria Kenya iko na shida. So mimi nilipolelewa nilikuwa ninafundishwa na mzazi wangu ananiambia, ungetaka kuwa kama so and so, soma. Lakini ni vizuri kujua generation tulio nayo, hauwezi iambia isome ili iwe ikikula mkate kila siku. By the way, hata hawaitaki. Si ni kweli? Daktari siku moja alikuwa ananiambia, sometimes ni vizuri hata kuchukua mtoto kumpeleka pahali, mnakaa naye mahali hakuna TV, kwa sababu wengine wanafikiria ni must. Mimi nachekelewa na watoto wa shule nikiwaambia simu yangu ya kwanza nilinunua through fundraising ya kanisa. Nikanunua line 4,500, credit ya 250 ambayo ilikuwa inaisha na wiki mbili, na unapiga na 37 shillings per minute. Saa hii hakuna mtu naweza abia asimame hapa ni muombe apate simu. Hiyo iko iko chini. Because imekuwa normal. But I want to say to all of us, lazima ujue ni nini unahitaji kutoa kama dhabihu. Your life will follow your devotions. And sometimes we sacrifice what is not supposed to be sacrificed. Mama mmoja aliniambia ameangalia akaona mtoto wake amewekelewa, familia yao ni kama wamewekelea mtoto wao kama Isaac. There are very many people sacrificing their children to get things. Very many people sacrificing their important things, even relationship, to get things. Ebu enda kwa wale wanaoendaga kwa internet ni vizuri kwenda kujiuliza na kusoma na kujiuliza, watu wanapokuwa wamezeeka, vitu gani muhimu kwao? Na nikaambiwa kuna vitu muhimu kwa mtu akiwa amezeeka. Kitu cha kwanza, watu wa area. Ebuka ukia mwenzako umwambie watu wa area. Ningeanza na familia. Kitu cha kwanza ni familia. Kitu cha pili, watu wa area. Hiyo familia yako, wakati kutakuwa kumechacha sana, utarudi kwao. Leo tumeongea na mhubiri aliyekuwa mbele yangu, nikamwambia hizo tunaziita support system. There are about four things you should never sacrifice to get money. Wacha nizitaje haraka sana. Na hii usiwahi sacrifice. One is your family. The second one is your faith. Imani. Abia mwenzako imani. Watu walitoka Kenya wakaenda ngambo, kukimbilia ngambo, wakabadilishwa majina, wakaitwa Ahmed, Abdul, Kuru, whatever. Saa hii hatujui wako wapi. Don't sacrifice your faith. Kitu cha tatu, never sacrifice your values. Maadili yako. Kuna maadili ya mtu hata si lazima uwe umeokoka. Kuna utu. Sema amen. Kitu cha nne ambacho you should never sacrifice is your long-term investment. I know watu wengi wamefanya kazi sana wakitafuta pesa. Lakini kuna tokea tu kimtu kimoja kinakuonyesha ni kama ndio kimekuletea njia ya rahisi ya kupata pesa. Ask the people who have invested and they will tell you. Wengine sito hata tumeficha picha zetu za zamani. Kiatu ilikuwa imeinama. Troza ulijaribu kutafuta imekaribiana na... See, everybody has a story. Ebu wakaria mwenzako umuambia kila mtu wako na story. Si ni kweli?
Hata picha zetu, Pastor Kebera za harusi, zingi ya tutoagi. Mtu anakuja anakuangalia, kwani umeweka picha ya nani? Kwa sababu kuna mtu amewahi fanya harusi bila shingo kubwa. Wanaume. Know what to sacrifice. And sacrifice, kila unachotoa kama dhabihu, kinakupatia confirmation. Ambia mwenzako confirmation. Huyu mtumishi wa Mungu anauliza, goja hapa. Nikutolee dhabihu. Ili iwe thibitisho. Dhabihu yoyote unatoa, inaonyesha you are confirming something. Either confirming your values, confirming your priorities, unathibitisha kitu and commitment. Kwani unafikiria hata ndoa ni mchezo? Mimi ile sacrifice ninafanya kwa familia yangu saa zingine hata unajihurumia. In fact, mimi huambia watu, you should never desire to be dependent, to be totally dependent. Independent, sorry. You should never completely desire to be totally independent. Kama Kenya ingekawia kupata uhuru, tugekua territory ya Britain sahi. Tugekua tunaenda Britain, London, without a visa. Unaona mahali tulijikosea? Si South Africa wakobere yetu. They delayed their independence. Yeah. So, kama hautaki kumake any sacrifice, utaumia my friend. And in katika, ili tuende kiwango kigine, lazima tutoe dhabihu. Sini waombe tusimame, tuombe pamoja, tusiangushe ndege, tuifanye iende kiwango kingine. Stand up, we pray.